Fisherman mazena wamepata mjamaa ameenda kushika fish na kuna vitu bado zinaenda zinawafanyikia huko mbele. So leo tumepatana na hao mafisherman na wamekubaliana na sisi tuandamane nao mpaka mahali. Tutafika tuenda tushike masamaki. So tunakutana na mmoja wao hapa tutamsalimia maji. Mboa bro, unaitwaje? Unaitwa Jonte Jonte. Na hapa Kisumu wewe ni mkaaji ama? Huku Kisumu sisi tuna rent. Mingazi metuleta huko. So hapa naona mbuti mkoka. Sasa hii, saima ni tunaenda, tunajipanga tuwele tushike samaki. So hini mbuti mkusumbua mbuti. Hini mbuti. Hizo ni apaka. Apaka, hizo ni zenye ziko. Obvious, barini lazima ikuwe na vitu zake. Apaka ni mbuti mkulaja mbafani huko mbuti mbuti. Apaka. Paka siji naweza kuambia aje, ukiangalia hapo, na venye hiyo maji na kama, hiyo ndio inaitwa paka. So wacha tuende tushike samaki, alafu tutarudi. Tutaambia, obvious mtaona tu vitu zinafanyika kwa boti ndomo, ta boti ndomo imesitiwa, na safari imeanza. So, nini huwa mnafanya kwa njia vile saa tumetoka hivi? Saa hii venye tumetoka hivi, tunaenda mali, tunaenda kushika samaki. So, nikuulize. Ni kila pali na kugana samaki ama ni kuna tu place flani na kugana fish? Ndiyo, kila pali kuna samaki, lakini kuna mali ukienda, kuna samaki yenye unataka, kuna samaki ndogo, kuna samaki kubwa kubwa, sawa ndio unataka samaki gani. So hii wewe unaenda wapi? Sasa hii mali tunaenda kwa samaki ndogo, naitwa Omena. So wacha tuende, alafu watu wataona. Unaweza tuambiaje kuhusu safari?
Hii safari na kuanga ngumu, unaweza enda uende na uende. Unaweza enda pia urudi ama unaweza kujiwa. Unaweza kujiwa na watu wenye juu kishanguka, sawa, wenye watakusaidia ni wale wenye wako nje. Last time tulikuwa hapo hivi na tumeambiwa kuna watu wa saba walizama kwa maji. Unaweza sema hao wenye walizama hakuna venye walisaidika, juu ukizaenda kaa ujui kuswim, umeenda. Hapo hivi kwa jeshi yenu nimeona mtu fulani, huyu kijana kazi yake ni nini hapo? Huyu kijana kazi yake ni kutengeneza hiyo kamba chini, kamba ishike kila samaki, kamba ifike chini. Hiyo ndo kazi yake. Hakuna mtu mwingine anaweza kuwa anafanya hiyo kazi, ama maybe ukijana aende shule ama ni hata hapa hakunanga shule. Hii area ukisha kwa mjanja unaingia kwa maji, hiyo ndio kazi. Hiyo area specifically inaitwa? Hii area inaitwa sijashika sana. Hapo ni mgeni tu. Sijakaa sana huko. So hata tuende tushike samaki, alafu tukifika destination tutaambia kitu hiko. Unajua hii barini kuna watu wengi. Sasa hapa kitu hiko, tunangalia mali kamba ya mtu inazafika mwisho. Sasa hapa unajua kamba ya mtu ifai kushikana na ya mtu. Sasa unaona hao wamebeba mkono juu, wanapea na direction. Unaona kijana ukiona hiyo kamba ishawekwa kwa maji, hiyo kamba inafaa kushika chini. Sasa ukiona hiyo kijana ameingia hivi kwa hiyo maji, huyo kijana na hiyo kamba isi kitu, kuna kitu inaitwa dulo, yaani hiyo kamba isishikane hapo chini. So hebu acha tuone kijana ameingia kwa maji. So kuna siku mshaienda na mtu hivi akaswim akapakia kwa maji? Kama hujui kuswim, unaweza ingia na ukienda chini juu kuna venye unafaa kuingia kwa maji. So hakuna siku yenye mshaienda mtu akabaki kwa maji? Sisi bado tujai acha mtu kwa maji, lakini watu wengi hubaki. So ndoto fish leo wanatengeneza neti kuona ni fish ngapi zitakaa. Shule sauna shule barini akunanga shule. Inashtu omena isiena rada ati kuna mali tunaenda, najua hiyo mena ukwa na akili. Hapa sasa kuna venye hizi samaki zimepimwa. Kuna besheni ya 300, kuna besheni ya 500, kuna besheni ya 700. So ambapo mkitoka hapa tunaenda kuuza direct, hata hatuendi kuuza. Kuna makastama wanakujia, sasa unaona venye hizo umena zimeingia hapo nje. Kuna makastama tu wamengoja hii bot. Bot inatoka tu hivi, hiyo bot yani walishikanga kitambo, hiyo inakuanga yao. Hakuna siku inaingia hii bot, inapelekwa kwa maji na watu washangoja nje. Inatokanga kwa maji na watu na besheni. Tunaona sasa tumeishika hiyo, tunasonga mbele, inamaanisha hapo kuna boti shaka. Hiyo pande ingine sasa inawekwa.
Na hii net inakonga how long? Hii net ni kubwa. Hii net ni kubwa. Sijui naweza kuambia kutoka hapa hadi wapi. Hii net ni kubwa juu. Hii net si net ndogo. Hii net ni kubwa. Na hii net inashikaga kila kitu yenye iko hii around. Oh. Eh. Kitu tu ya yote iwe nini, iwe nini. Bora tu ingi hapo ndani. Unaweza imba hivi uangukie hata mbuta hata ya kilo kadhaa. Ikiingia imeingia na unakuwa na furaha ingine kando. Hapa hivi kusomu ndio hapa kwa tuseme kwa hii shughuli. Mnatumiaga nini? Maybe mnatabangi ama hii kazi ukienda kwa hii maji lazima ukitumie tunaitwa madarasi. Madarasi hiyo kiasi. Bangi, na bangi yenye tunavuta huko si bangi yenye tunabai atende tuna si yenyewe tunajiron tunajitengenezea so fish no na imekam ndio hiyo net imekaribia but this time the catch is better. Hapa tumeshika, tumeangukia. Hapa tumeangukia. Hapa tukoshua na besheni kadha. Besheni kama ngapi? Kama besheni 12, 10 hivi atukozi hapa. Unajua omena kaa bado ni mbichi. Inakuanga mingi kuliko kisha kwa uka. Sasa ndio tumepata fish tunarudio. Hebu acha tuone vile soko inakuwa hapo hivyo mtu akitoka na fish baharini huwa inaendaje. Unajua watu wako hapa hivi nje na wale wangi. Ni wengi sana. Watu wametungoja. Left hand one's in trouble, Brad.